Yeah, unja bini unu. Yeah, uwana skia skia tu. Eti niache michepuko na miruko, ili nibaki njia kuu. Napenda nitulie ndani ya ndoa, niudumie familia, watoto wajisikie poa. Ila, mke wangu ndiye kikwazo, kila ukizuka ugomvi basi jua yeye ndo chanzo. Washikaji wananiita bwege ya nazo, madem kibao, kwa nini moja nitie mawazo? Kila siku napiga magoti, nyumbani kavitani huyu mke au fidifosi. Mana makofi na yonaswa ni kiboko, tena mbaya zaidi napigwa mbele ya watoto. Siwezi kuongea neno moja, mana shaja zombea na wampea ni mashoga. Basi atafura, mezani siachiwi hata chakula, kulala mzungu wanne amekunja sura. Asubuhi mida kwenda kazini, hapigi pasa, ni okay maji, wezi kwa mini. Na mtazama simalizi, paka najiuliza nane nipa script kwenye drama kama hizi. Najiuliza mini mume au mlinzi, mano siku kucha na kesha kajidamizi. Ajabwai nifanyia fumanizi, na kila kiondoka na mwachia pesa ya matumizi. Kisela umiwe tu kucherefuka, nimelazimika jogo kulika tu kwenye kila kuna force. Nilaumiwe tu kucherepuka, nimelazimika jogo kuwika tu kwenye kila kuna force. Yeah. Na ndo maana naona bora kuchill na malaya kwenye club, labda watani feel stress anazonipa mke wangu zitanikill. Ingawa nampenda sana, yeye nampenda for real. Utanikuta kona bar, mezani nyama choma imezagaa.